Tunahitaji kujiweka mbele ya Mungu zaidi, na si kwa mdomo tu, ila mpaka kwa vitendo. The last 2 weeks imekuwa ngumu sana kwa nchi yetu, kwa sababu news zile zimekuwa zikigonga hewa ni news za watoto ambao wamechomeka katika mashule zetu, na ilikuwa uchungu sana kupoteza watoto. Ile yenye inaitwa Darasa, over 20 kids. Na nikasema leo, mimi ile dedication nataka mchungaji, why are you praying? Mimi nataka kukuomba uombee mashule zetu. Na pia niseme kitu ya muhimu ni tuweze kujitayarisha katika maneno ya disasters. Na every county government, maneno ya zimamoto haifai kuwa maneno yanasumbua saa hizi. Maneno ya disaster preparedness haifai kuwa maneno ambayo saa hizi tunaongea maneno yake. Kwa hivyo mimi ningeomba tukumbuke hao watoto. Mimi najua wengine wenu sasa hapa ni wazazi, wako na watoto boarding schools. Mimi nikifikiria mzazi ambaye alipeleka mtoto shule alafu apigiwe simu kama hiyo, mimi najua uchungu ambayo inaweza kuwa kwa roho yake. Kwa hivyo tuwaweke kwa maombi na tusome ya kwamba we need to have disaster preparedness katika mashule zetu, na inamaanisha hata hiyo ministry ama hiyo sekta ya power ya maneno ya moto na disaster, hata kama iko devolved, mimi naona inafaa kuwa a shared function between national government and county government, ili tuweze kupata area mingi ziko na zimamoto, zile zinaweza fanya area zetu ziko zinachomeka. Na kutoka hiyo nimeona shule nyingi sana zimeanza kuchomeka. Kwa hivyo ingine inahitaji maombi kwa sababu ya maneno kama haya. Hiyo ndiyo kitu ambayo nitataka.